Bari yako? No, nalala. Kupumzika tunaelewa. Oh, mimi naitwa Dan. Na niko na shida ningeomba nijieleze tu kwako. Niko na shida ningependa kujieleza kwako. Unaona hapo kwa petrol station hapo inaitwa Total. Nyuma tuko na children, niko na children's home iko pale inaitwa Neema Children's Home. Na mambo ya chakula inaleta shida kidogo mama. Sika unaweza nisaidia tu hata kama ni mhogo moja. Nienda nipike nikule na watoto. Nashukuru sana. Hata kama ni moja tu, nimeomba tu. Hapa Total nyuma yake kuna children's home iko pale inaitwa Neema Children's Home. Sasa mwao moja kwa watoto. Nitakatakata tu. Sasa unajua nimeomba sina pesa jameni. Mtu kama unaniomba mimi peke yangu ama unakuja na wewe unaogora. Sasa naomba wewe niombe mwingine nione kama naweza kusaidika. Kinipea hata mbili ama tatu naweza shukuru sana. Na Mungu akubariki sana. Mimi naitwa Dan. Hata siku moja utapanga kuja ututembelee. Na Mungu atakubariki sana. Ah, si watoto wengi, ni watoto 13. Sio wengi. Tashukuru sana. Ukuja ututembelee. Okay, unaona ukifika hapa Total, uliza tu Neema Children's Home. Yenye kwa barabara kwenda Nanyuki hivi. Kuja ututembelee siku moja mama. Iko tu hapa Meru. Watoto 13. Siku moja ukipanga ukuja utembelea hata watoto wanaweza furahia sana. Barikiwa sana. Ama kuna mali unaweza fungiwa? Pole. Kuna mali unaweza nifungia nibebe? Sawa, bye. Unaitwa nani? Jina unaitwa nani? Oh, Zibora. Sawa Zibora. Barikiwa, asanti. Bye. Tena niomba hapo pia. Bari yako mama. Hapo kama kidogo hapo. Nilikuwa nasemaje? Mimi naitwa Dan. Nasema mimi naitwa Dan. Na hapa Total petrol station niko hapa na watoto. Tuko na children some iko hapo, niko na watoto 13, ni watoto yatima. So nilikuwa natembea tu angalau niombe chakula nienda niwafikie. Unaweza niongezea hapa mmoja mmoja, hata mama amenipea hapa mbili. Kama sita unaweza niongezea mbili. Naweza furahia sana. Kuna mfuko naweza niwekea by the way, naweza shukuru. Hauna mfuko? Kagunia, sina shilingi hata moja. Aki, niwekea tu kagunia, sina shilingi. Watoto ni wako ama? Ni mayatima. Haya, niwekea hapa nitafute gunia basi. Acha niombe mama kagunia. Mama, unaweza nisaidia shilingi 10 ninunue kagunia niweke hiyo miogo, nipelekee mayatima. Kuna watu huyo sister amenipea muogo na huyo na huyo. Peko tu tani babu ninua hapo kama fuko. Waka hapa nyuma ya Meru, nani hapa Total, hii barabara ya kwenda Nanyuki hiyo. Asanti. Nipee kakunia kama fuko. Saidia tu basi. Ati? Nilikuwa naomba chakula nipelekea watoto yatima hapa tu. Kuna children's home tumefungua hapa Total inaitwa Neema Children's Home. So nimeomba umenipea mihogo, nimengoja tu mtu ananiletea kagunia. Unaweza nipea kagunia nibebewe? Kagunia nimepewa mihogo iko hapo. Hata kubwa ina shida, nitashukuru mama. Aki, asanti. Na umenipea ingine tena? Umenipea ngwashe? Aki, ubarikiwe. Aki, nimefurahia. Asante sana. Aya. Unaweza niwekea ndani mama? Huyu amenipea gunia, amenisaidia. Niwekee tu, haina shida. Ndio huyu anakuja, lakini sawa. Niwekee tu hapo ndani.
Au ndio alikuwa ameleta? Pole. Kuna mtu alikuwa amenisaidia hapa. Yeye utabaki nayo tu sawa? Asante. Niweke kuni Yesu basi niende. Wow, umeniongeza mama. Asante sana. Wow. Thank you mom. Wow, thank you so much. Okay. Kidoko niambiwe mama asante. Sasa huyu mwenye amenipea gunia. Huyo gunia huyo. Kuja kiasi. Kujeni hapa wili. Kujeni tu hapa. Kuja na huyo mama kuja. Kujeni wote hapa hivi. Mama kuja mama. Umeshikilia mwavuli. So, sawa acha mimi niwaambie ukweli. Mimi nilikuwa nafanya kipindi kinaitwa social test. Kutaka tu kupima kama hapa Meru kuna watu wako na roho ya utu ama hapana. Mimi natoka Kakamega. Na huwa natembea naenda town kutaka kujua kama watu wako na roho ya utu ama hapana. Na nyinyi mmepita mtihani yangu Meru. Sasa nataka niwabariki mko 1 2 3 4 5. Kila mtu nampea 1000 1000. Sasa kila mtu nampea 1000 watu 5. Sawa sawa. Kwa sababu nyinyi mmepita mtihani wangu. Tunaanza na wewe. 1000 yako ndio hiyo. 1000 yako ndio hiyo. Alafu 1000 yako ndio hiyo. Alafu mwingine ako wapi? Mwingine 1000 yake. 1000 yako ndio hiyo mam. Alafu acha nihesabu hii nione kama itafika 1000. Kwa sababu nyinyi mmepita mtihani wangu. Unajua Mungu akujange na mabawa. Anakujanga kama mwanadamu, si ndio? Sasa mimi nilikuwa nafikiria ndio sana lakini kasema kama ni uongo, ndio umejitendea sivyo. Ah, hesabu mama uone kama ni 1000 confirm. Sawa sawa. Mimi iko sawa. Iko 1000 eh? So, nini nilifanya ukakubali kunisaidia wakati mimi ni mgeni, mimi ni stranger, ukaamua kunisaidia jameni? Nini ilifanya? Nini ilikusukuma? Ilinisukuma. Aha. Ilinisukuma nikasema. Aha. Kama tu sio watoto. Naomba mifanyie. Wewe jifanyie wewe mwenyewe. Mimi naomba Mungu. Okay. Sawa, mbarikiwe sana mama. Mimi naitwa Apostle Daniwema. Sawa sawa. Sasa hii si niende nayo basi ni kule. Niende nayo. Aya. Bye. Aya sawa sawa. Guys, nimepewa hapa mihogo nikiwa maeneo ya Meru Town. Aha.